alikuwa msanii mwenye umri mdogo zaidi Kenya nzima wakati anaachia ngoma yake ya kwanza ambayo hakuna aliyejua kwamba itakuwa ngoma yake ya kwanza na ya mwisho aisee. Mohamed Abdul Karim, maarufu kama Scissors, alipata umaarufu kupitia ngoma yake Amka Ukatike chini ya Calf Records mwaka 2006. Cha kusikitisha ni kwamba Dogo hakupata nafasi nyingine ya kuendelea kufanya mziki baada ya kupotea katika mazingira ya kutatanisha kinoma. Tuanze mwanzo wa simulizi. Ilikuwa Ijumaa tarehe 13 Oktoba mwaka 2006. Scissors ambaye alikuwa anaishi na babake maeneo ya Bamburi aliondoka kwao kwa ajili ya matembezi na tangu siku hiyo hajawahi onekana. Hii ilikuwa ni muda mfupi tu baada ya kurejea shuleni ambako alikuwa ameenda kufanya rehearsals kwa ajili ya mtihani wake wa kidato cha 4. Kulingana na babake mzee Abdul Karim Makasi ni kwamba Scissors ambaye alikuwa na umri wa miaka 17 alikuwa ndo mtoto wa pekee katika familia yake. Yeye alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni mtoto wangu, alikuwa ni mshauri wangu kwa sababu ndiye wa pekee. Kupotea kwa Scissors kulimkosesha raha na amani babake ambaye alizunguka katika vituo vya polisi, mahospitali, kaunti tofauti na hata nchi jirani kwa ajili ya kumtafuta mwanae ambaye baada ya miaka 13 baadaye hakuna hata dalili ya kuonekana aisee. Wapo wanaoamini kwamba nambari 13 ni nambari ya mikosi. Katika harakati zangu za hapa na pale, nimekuja kugundua jambo moja kuhusu namba hii ya 13. Huku wengi wakihusisha namba hii na nguvu za kishetani, mfano mdogo tu. Karibia hoteli zote duniani hakuna chumba nambari 13. Badala yake wanaweka chumba nambari 12A na nambari 12B. Tembea ujione. Kibiashara pia, tarehe 13 inahusishwa na siku ya kutoa sadaka kwa mizimu. Mara nyingi siku hii inakuwa haina faida kwao. Mauzo yanashuka kinoma. Siko nalifahamu hili. Kwenye usafiri, mara nyingi watu wenye nguvu za giza hawawezi kukaa katika siti nambari 13. Wengi wanaikwepa kinoma. Fanya utafiti utagundua. Kwa wafanyikazi ofisini pia hawajaachwa nyuma. Kuanzia siku ya 13 kuna kuanga na nuksi na mifarakano ya hapa na pale. Maajabu. Ilikuwa tarehe 13 Oktoba mwaka 2006 na tangu siku hiyo Scissors hajawahi onekana. Tuzame cha msingi. Ni kitu kigumu sana kuwa unaweza kusema hayuko. Manake hujasikia kama hayuko. Hujasikia kama hayuko. Na hajapatikana. Na akiwa yuko wapi? Scissors kabla ya kupotea kwake alikuwa tayari ameshashinda tuzo kadhaa zikiwemo Chaguo Latinis na Pure Fresh Oxygen Talent Search. Kupitia mahojiano na kituo kimoja humu nchini, babake Scissors aliwahi kusema kwamba bado ana matumaini kwamba ipo siku mwanaye atarudi nyumbani na hata kuomba msaada kwa Rais Kenyatta ambaye ni rais wa Kenya kumsaidia kujua alipo mwanaye baada ya kukosa msaada kutoka kwa vitengo vya usalama na idara za upelelezi. Hapa ndani kwenye roho yangu sina raha mpaka siku ile nitamuona. Matangazo ya kupotea Scissors yalipandikwa sehemu nyingi sana na ikawa njia ya matapeli kujipatia riziki, maana mzee Makasi alipokea simu nyingi sana za kumlagai na kuombwa kutuma pesa ili aelekezwe alipo mwanae, lakini mwisho wa siku anaambulia patupu. Watu walikuwa wakipiga simu kuandisha magazeti, ameonekana Isili, ameonekana Tanzania, ameonekana sehemu. Kimya ndio huwa kinaleta wasiwasi. Ni takriban miaka 13 tangu kutoweka kwa Scissors na swali bado ni lile lile. Je, Scissors yuko wapi? Pamoja na kuwa hasungumziwi sana kama wasanii wengine, lakini atabaki kuwa miongoni mwa waasisi wa muziki ya kizazi kipya nchini Kenya kama ilivyokuwa marehemu Isa na wengine.
Mwandishi wa makala haya ni Ramadhan Kikai. Mimi ni Dio Mbati.